Aya, sasa tuko pale pale kwenye substitution method. Sasa hizi tunaenda kwenye mfano wetu wa nne wa substitution method. Nataka swali lolote kuhusiana na substitution uweze kulikounter. Kwa hiyo tuendelee na mfano wa nne, kwa sababu tutaenda na by parts. Sasa hizi tuendelee hivi na mfano wa nne. Mfano wa nne unasemaje? Mfano wa nne unasema x cos ya x square dx. Sawa. Twende, ni mfano rahisi kuliko na mwingine ule. Nadhani sasa hizi utakuwa umenipata hapa, ili uweze ambao na let you automatically umejua ni hii hapa. Kwa hiyo twende direct u, na ukifanya mifano mingi automatically utakuwa unajua nini kinachofuata. Du dx hapa itakuwa ni 2x, lakini hapa nina x, so nitabadili, itakuwa a half, na gawanya kwa hii kitu huku. Sawa? Na gawanya kwa hii kitu, itakuwa ni a half du dx, ambayo itakuwa ni nini? Ni x. Now let's go back to our what? Let's go back to our integral now. What is x? X najua ni a half du dx. What is cos of this one? Itakuwa cos, but x square ni nini? Ni u, kama kawaida hapo. Kwa hiyo utakachokifanya hapo, du usahau dx times na hii na hii, nakuisha arrange it vizuri, itakuwa x cos du. Sawa? So, kama ile ile, nadhani sijui tumewahi kufanya huu mfano, si mbaya. Kwa hiyo hii itakuwa ni nini tena? Hizi cos of u kinani, itakuwa ni sine of u, itakuwa sine of u. Sasa sine of u, lakini hapa usisahau a half, tunavyonegate a half inatoka nje, kwa hapa pia pana a half hapa. Kwa hiyo haina limit, lakini jibu aliishia hapa kwa sababu hakukuwa na limits hadi c. Twende tena hapa, itakuwa ni a half. What is u? U tunajua ni x square, cosine x square plus c. Kwa hiyo tunaenda kwa namna hiyo. Yaani imeleka vizuri hapa. Twende sasa hizi na mfano mwingine. Huu ulikuwa la kalaka, nadhani tumeshawahi ku approach mfano kama huu au ni huu. Kwa hiyo na twende na tan x dx. Tan x dx, hii inaweza usijue kama ni composite au vipi, lakini otherwise utakuwa unajua integral. Hii tan of x ni x ni nini? What is tan x? Tan x tunajua ni sin x over cos of x, hii yote tunaifahamu hiki. Ah, okay, kuna function mbili. Sin x na cos x ni function mbili tofauti. Kwa hiyo unajua hapa, kwa kawaida hapa let ile denominator. Twende tukumbushane fraction. Hii tunaita denominator. Na hii tunaita nini? Hii tunaita numerator. Sawa. Kwa hiyo hapa kwenye hizi ambazo zina denominator na numerator, normally we let u ile ambayo ni nini? Ni denominator. Ndio tuna let u. Kwa hiyo hii ndio utaileti u. That is the formula which is there. Kwa hiyo cos of x, alafu find du dx. What is du dx? Ukitafuta cos of x, cos of x inakuja ni nini? Inakuja negative sine of x. Sawa. Du dx, ukidifferentiate cos of x you get negative sine of x. But hapa nina sine of x, so hii negative unaweza kaipeleka hivi, kaja negative du dx ni sawasawa na sine of x. So unaendelea. Let's go back to our integral. What we do here is like, instead of sine of x I put negative du dx, alafu instead of cos x I put du times hapa kuna nini? Dx. Automatically dx na dx they will cancel. Negative nayo ni sawa sawa negative 1 tu, unaweza kaitoa nje as constant. So hapa inabakia du over 1 of u. Let it recall this. Najua baadhi ya watu hapa washasahau saa hizi ile function yetu ambayo nilisema kwenye common integral, nisema 1 of x dx. Hii ni sawa sawa na nini? Hii nisema ni ln of x plus nini? Plus c. So similar case. So by using the similar approach, it is like negative 1 over u du, it's nothing more about negative ln of u plus nini? Plus c. But usishie hapo ndugu yangu, endelea na how was it, how was u, rudisha to the x as the original variable. X ilikuwa ni nini? Cos of x plus nini? Plus c. Kwa hili ndo jibu lako. Kwa hiyo tumedili na substitution method hapa. Naomba, kuna many nyingine ni more complicated questions ambazo even kusolve kwake ni ngumu kidogo hadi uwe konki, lakini bado tunaendelea kwa sababu hii ni ina solve in general ways, lakini kuna njia nyingi. Kwa mfano tutagundua kuwa kuna trig pia, trigonometry integration ambazo nazo ziko zina some
some approaches, so now let's ngoja tuone hii pia cos of x. Lakini tu niseme ili uweze kujua pia integration vizuri, naomba ujue pia ufahamu pia trigonometry somehow very well, kwa sababu wanacheza na expression nyingi sana za. Kwa mfano twende tuone hii. Hii ni nini? Hii ni composite function, wote tunaiona hapa ni composite function ambao kuna cot of x na pia kuna cosec of x. Hii ni composite function. Aya, sasa ukishajua composite unajua njia rahisi ya kusolve ni nini, by substitution method. Lakini hapa hujui ipi uleti u, ipi uleti hivyo. Kwa hiyo inabidi ujue at least differentiation, na ujue differentiation of what itakupa wapi. Mimi najua hapa katika hii normally tukileti u cot of x. Sawa? Ukidifferentiate, kwa sababu nimeleti kwa sababu gani? Kwa sababu najua d dx, nikidifferentiate cot of x, d dx ya cot of x, napata nini? Napata negative cosec square ya x. Na hapa ninayo cosec square of x. Kwa hiyo katika substitution ni kwamba tu kwenye zile function unayoleti u ikuletee the other function ambayo iko pale. Yeah. Kwa hiyo hapa nikishafanya hivi, basi inakuwa rahisi. Kumbe hapa nikitafuta du dx, hapa ninachokifuata nini? Nakipata negative cosec square ya nini? Ya x. Kwa hiyo hii kuleti u niko sahihi, lakini hapa kuna cosec square sina negative. Kwa hiyo hii ni rahisi tu, negative ipeleke huku, inakuwa negative du dx. Du dx ni sawa na nini? Cosec square ya x. Basi hapa tunachokifanya, rudi tena kule, lakini keep in mind kwamba unapochange variable usiweke hizi limits kwanza, utaweka limits mwishoni kwenye kuzisubstitute. Kwa hiyo twende, what is cot of x? Najua cot of x ni u, sawa. What is cosec square of x? Cosec square of x najua ni negative du dx. Usisahau kuna dx nyingine zidisha nayo hapa, sawa. Usiweke limits kwanza, huwa hii na hii inakufa, inabakia negative, it's like negative 1, it's constant, itoe nje, then hapo unabakia na u du. Hii nadhani tunaweza tukawa tunakumbuka vizuri, weka negative nje, hii u ni sawa na u power 1, so add 1, add 1, sawa. Usiweke c kwa sababu hapa kuna nini, kuna boundaries au kuna limits, kwa hiyo tutaziingiza baadaye, kuna haja kuweka c. Kwa hapa inakuwa negative u square over 2. Lakini u ni nini? Sasa hapa narudi tena, u ni nini? Nimeleti u, nimeleti ni koti, so koti x square over nini? Over 2. Hapa sasa hizi ndo urudisha, kwa sababu umerudisha kwenye variable ya x. Hizi pi over 2, hizi limits ni value of x, so value of u. Kwa hiyo ndo maana inabidi uziweke mwishoni, kwa urudisha pi over 4 over pi over 2. Ingiza limits zako pale, kirahisi sana. Ukiingiza pale itakuwa negative koti, sawa, negative cot. Lakini kumbuka tu hapa inaweza ikakuchanganya cot, I mean hii square ni ya cot, so kwa hiyo tuiweke vizuri hii, tuifute hii. Hii square ni ya nini? Hii square ni ya cot, sio ya x. Kwa hiyo weka cot pi over 2, sawa. Hii sasa, hii yote hii, tena kabla ya kuweka negative hii, weke square over 2, sawa. I minus, sawa. Twende tena, i minus sasa kama kawaida, na minus hii sasa itakuwa plus, kwa sababu kutakuwa na minus tena hapa. Koti pi over 4, na yenye hii ni nini? Ni square na yenye over 2. Tunajua koti ya pi over 2 ni nini? Koti ya pi over 2 ni 0, kwa sababu koti ni 1 over tan, sawa. Na tan ya pi, tunajua tan ya pi over 2 ni nini? Tan ya pi over 2, tan ya 90 ni infinity. Kwa hiyo koti kwa kawaida, koti ya x ni 1 over tan of x. Kwa hiyo ukisema 1 over infinity, of course ni nini? 1 over infinity ni 0. Kwa hiyo hapa kuna 0, 0 over 2, sawa? Plus hii tunajua tan ya pi ni 1. Kwa hiyo hata ukiliverse 1 over 1, yani ni moja ile ile. Kwa hiyo hapa kuna moja. Moja square ni moja, chini ya ngapi? Chini ya 2. Kwa hiyo hapa jibu ni nini? Ni hafu. Kwa hiyo kwenye integral yako hii unaweza kurudisha hapa, kwa wale ambao ni very systematic zaidi anaweza kurudisha hapo akakwambia pi over 4 therefore to pi over 2 ambayo ni cot of x times cosec square ya x dx. Hii ni nini? Ni ya hafu. Kwa hiyo we go that way. Kwa hiyo that is my friend, it's all about the substitution method.
Kwa hiyo mwisho wa siku bwana, twende tupeane nini? Tupeane exercise. Mimi nimesolve maswali mengi sana hapa. Kwa hiyo tupeane nini? Tupeane exercise. Naomba usolve, na ukipata changamoto yoyote kwenye hii exercise, naomba ufanye nini? Uje uniface. Kwa hiyo tupeane kwanza exercise, alafu baadaye tutajua zaidi tutasaidiana vipi huko mbele, lakini tupeane exercise. Katika hii exercise na kuomba kitu cha kwanza kabisa, niende na definition. Define definite integral. What is definite integral? Kama umeishika kweli, tumedili nazo sana hapa. What is definite integral? Alafu ni definie pia what is indefinite integral. Sawa, hilo swali la kwanza. Twende na swali la pili. Swali la pili hapa, nataka pia uintegrate the following. Integrate, nitaweka zile za power law zaidi, labda a, naomba uintegrate x cube, x, very easy one. B, labda nitakuletea integrate u du. Nimekuambia hizi herufi ni herufi tu, anatumia zimaanishi kitu chochote kile. Hapa labda naomba uintegrate a power 3 over 4 da, labda na d naomba uniintegrate nini? Naomba uintegrate labda square root ya b db. Sijaweka limits yoyote ile hapo. Kwa hiyo vile vile twende na nyingine, naomba uniintegrate, ni rahisi sana lakini they are very basic one. Labda Roman 1, naomba uniintegrate sine of a da. Roman 2, naomba uniintegrate labda e power 3 of x dx. Sawa. Roman 3 hapa, naomba uniintegrate a power x dx. I want to see if you remember it very well. Alafu vile vile naomba uniintegrate kitu gani kingine, labda tuseme uniintegrate sine of a da, labda cos, tuseme x square cos ya x cube dx. Naomba uniintegrate this one. Hiyo swali namba 3. Twende namba 4. If you understood it very well, now integrate. Now unakuwekea definite integral, labda a from 0 to 1, very very simple examples, labda x power 4 dx. I attend a b tuone if you can do this one, from negative 2 to 4. Alafu u niweke power 1 over 4 du. Nimesema letters they mean nothing, but just like that. Also twende 0 dx, can you do this one? Integrate 0. Aya, sasa ya alafu d, ngoja tufanyeje, nikupe integrate maybe tuseme cosec. Nataka kuona knowledge yako kuhusiana na cosec square ya x dx. Je, what is this? Sawa. Alafu sasa tuje swali namba tano hapa, integrate nao. Sasa twende sasa kwenye hii nani yetu. Sasa hizi hapa tuje na kuwekea limits from 0 to 1. Haya, sasa twende x. Sawa, tuseme x square plus 100. Sawa, dx. Roman 2, twende now. I have labda ln of, tuseme nina ln of x over x dx. Target this one. I want to see you if you can do this one. Very very simple example, na unaweza ukaenda kwenye maswali zaidi na ukafanya ukaona zaidi mifano ambavyo ilivyo. Vile vile twende cosec of x, cot of x dx, how is it being solved. Alafu vile vile twende na mfano mwingine ambao inabidi usolve the other exercise, very simple one.